Unaona uchawi hapa? Nisaidie baba. Katika maisha yangu baba ya. Nisaidie. Nisaidie baba. Siwezi bila wewe baba ya. Nisaidie. Fire! Naongeza mara saba. Fire! Utoke. Kwani wewe ni wapi? Sitoki. Sitoki. Wewe ni wapi utoke? Nini unafanya kwa hiyo kijana? Sasa sitoki. Sitoki. Wewe una nguvu? Sitoki. Autoke. Autoke. Sasa sitoki. Sitoki. Nimefunga mdomo wako. Jesus mighty name. I command in the name of Jesus, Son of Living God. Sichezingi na mapepo. Na kuamuru uachilie huyu kijana uende. Sai. Sai. Enda. Enda. Wewe. Mimi ni mkubwa kuliko nyinyi. Sikia. Sikia. Nimefunga hii mdomo. Nimefunga mdomo. Unaongea wakati nimetaka. Sawa. Nimekusikia. Mimi ni mkubwa kuliko nyinyi. Kila goti litapigwa mbele za Mungu. Magoti yako chini. Ufalme wako chini. Magoti yako chini. Na hesabu moja mpaka tatu. 1. Upigi? Upigi? Eh? Upigi na nakuangusha? Kuja hapa kijana. Habari yako? Unaitwa nani baba? Naitwa Bahati Godwin. Umetokea wapi baba? Nakasa wetu nilikuwa nimeweka biashara ya kushiaga. Umeibiwa pesa ngapi? 1100. Na ngapi? 1100 peke yake. Nani alikuibia? Jamaa mwingine anakaa Nigeria. Alikuja tu kwa duka kama na siaga. Akanidanganya na pepo. Kunionyesha. Akudanganya na pepo. Alidanganya na njia za pepo. Mimi sijui vile alinidanganya pastor. Akaniambia akajifanya yeye ni nabii. Yeah, hata kukuambia yeah, maneno. Eh, yeah, kunionyesha vile pesa inakujuanga vile anaoshanga pesa haraka haraka. Hiyo tamaa ikanishika. Akanidanganya akachukua pesa, sijui vile alichukua pesa. Hivyo tu biashara tu ikaanza sasa. Iko kama kawaida biashara imesimama. Sasa tangu hiyo pesa ziende uanze kutafuta usiku wa ulali. Silali usiku. Vitu zinakuja zinakukaba koo una inakulalia. Inakohoa tu kabisa nakohoa kabisa nakohoa. Nakohoa ni kama nanyongo usiku na hata mandoto zingine za pepo. Umeshafunguliwa. Asante sana. Huyo mtu ninamfanya awe mwendazimu mpaka kutafute. Asante sana. Unajua ulifaa ukufe Friday.
Sikuwa najua. Haujaona kitu kama, kwa hiyo ndoto unaona ni kama unazikwa, unaona kitu inakuja ni kama unaona sanduku, maiti nanuka. Hata sasa ukitembea unasikia harufu ya maiti mtu mwenye ameoza. Ndoto ya mtu kukufa naye nilikuwa nishaona. Alafu. Hata hiyo biashara kuibwa nilikuwa nimeshaona kwa ndoto. Sasa wewe unavaa ungekauka tu na unaenda. Mungu amekufungua. Kuja nikusaidie huyo mwenye kukuibia huyo.